Na mpenzi mtazamaji, shughuli tuliyoanza siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2024 hatimaye imefika kikomo moja kwa moja kutoka shule ya upili wa vulana ya Kisii kwenye kaunti hii ya Kisii. Kikubwa mpenzi mtazamaji, nimekuwa sana nikitupia jicho kuhusiana na mechi ya kinadada kandanda, ambapo wanadada kutoka shule ya upili ya Alara wameweza kuibuka washindi mwisho wa siku kwa kupata ushindi wa mabao mawili kwa moja mikononi mwa Nyakach. Ni kwamba jana tuliweza kushuhudia semifinali ya kwanza, timu hii ya mwana Alara kiweza kupata ushindi mabao manne kwa moja dhidi ya mwana Hawinga, na baadaye basi leo hii mapema asubuhi ni kwamba tumeweza kushuhudia wanadada wa shule ya Nyakach wakipata ushindi wa mabao 7-0 mikononi mwa wanadada walaki. Kwa hiyo nafasi ya kwanza imeweza kutawaliwa na mwana Alara ambaye ndio bingwa sasa hivi wa mkoa wa Nyanza mwaka 2024 mashindano ya soka ya kinadada, na vile vile amefuatwa kwa karibu sasa na mwana Nyakach. Kuna nafasi ya tatu ikiweza kutawaliwa na mwana Hawinga aliyeweza kupata ushindi mabao mawili kwa moja mikononi mwa Loak. Mimi naitwa Charles Kangwana, asante sana kwa kuzidi kufuatilia Kangwana Media. Tangu tu mechi hii ilianza, tumekuwa tukikuarifu yale ambayo yanajiri kutoka viwanja vyote. Tumeshuhudia mechi ikichezwa hapa kwenye uwanja huu wa shule upili wa vulana ya Kisii. Vile vile tumeshuhudia uwanja wa Gusi ukitumika, bila kusahau shule upili wa vulana ya Cardinal Otunga Mosocho. Kwa hiyo kikubwa angalau ni kwamba mechi zote zimekamilika muhula huu kwenye mkoa wa Nyanza, japokuwa tunasubiria sana kujua hatima ya mechi mpira wa soka ambao jana uliweza kutamatika mapema sana, yani haukuweza basi kukamilika kwa muda ambao unafaa zaidi. Na zungumzia ulikamilika kipindi cha pili, wakati mwana Matutu alikuwa anagaragazana dhidi ya mwana Agorosale, na basi mwana Matutu alikuwa anaongoza kipindi hicho cha pili mabao mawili kwa sufuri, wakati rapsha iliweza kushuhudiwa kwenye uwanja wa Colonel Otunga Mosocho. Kumbuka mshindi wa mechi hizo wa mechi hiyo ya mwana Matutu dhidi ya mwana Agorosale alikuwa ajikatia tiketi ya kuelekea finali, na basi aweze kujuana na mwana Kodero Bara mpaka hivi sasa, ambaye hajacheza finali na anasubiri kujua hatima yake itakwenda namna gani. Mimi naitwa Charles Kangwana, asante sana kwa kuzidi kufuatilia Kangwana Media. Kwaheri.